hiyo kufuatia agizo la mahakama. Shule ya msingi ya Kadzuhoni ina wanafunzi takriban 837 na hatma ya wanafunzi wa shule hii sasa haijulikani. Mwenyeji anayedaiwa kumiliki kipande hiki cha ardhi alianza shughuli za kubomoa nyumba za maskwota katika eneo hili baada ya kupata amri ya mahakama. Wenyeji ambao wametakiwa kuhama katika kipande hiki cha ardhi wanadai wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 60. Wanafunzi pamoja na walimu wa shule hii wameachwa katika hali ya taharuki, hali ambayo imeathiri masomo. Kiwa hawa wenyeji hapa wataondolewa, hii shule hapa itakufa kwa sababu kutakuwa hakuna watoto. Jambo la kwanza tunataka kumuuliza Gwenyenye, kwa nini aliwashtaki watu ambao hawakai hapa akafanya kazi na watu ambao hawakai hapa mwisho akawashinda wao? Wasimamizi shuleni humo wanasema kuwa idadi ya wanafunzi imedidimia tangu kutolewa kwa amri hiyo. Tangu juzi tuna kesi nyingi za watoto kwamba hata wengine wanashindwa kuja shule kwa wasiwasi, wanasema nyumbani kunaweza kubomolewa wakati wowote, wengine wanakosa kuja shule. Askari wakija, yule Bwenyenye akija, wakati wote anakuja na askari. Na akija na askari, watoto ni waoga, wakati mwingine wanaruka na madirishani kwa kukimbilia usalama wao. Wana wasiwasi kwa sababu ya yule kijana mwingine ambaye aliuawa wakati hapo nyuma, na sasa wamekuwa wana wasiwasi. Katika maeneo ya vijijini hali inasalia kuwa tete baada ya maskwota wakikadiria hasara baada ya nyumba zao kubomolewa. Wengine hawaelewi watalala wapi. Viongozi katika eneo hili waliamua kufanya mkutano wa dharura na wenyeji kujaribu kutafuta suluhu. Nitaangalia vitabu sheria yoyote ambayo inamgandama ama inamgandamiza mtu ama ni wakazuhoni, ni hakikishe hiyo sheria na iangalia vizuri ili mtu wakazuhoni apate haki yake. Shule pewa ardhi lakini mwenyewe hawa watu wote waondolewe hapa, halafu hapa kwa fence. Ni ombi letu kwamba Ministry ya Education na Ministry ya Security iweze kusaidia jambo hili ili kwamba shule ibaki kama ilivyo. Sasa wakazi wa kijiji hiki ambao wanazingatiwa kuwa maskwota wanataka wizara husika kuhakikisha usalama wao kando na kurejesha ardhi hiyo mikononi.